kila mmoja ampe udhuru mwenzake, najitamiu fi mattafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fi mahtalafna fi. Wanazuoni wanasema tukusanyike kwa yale ambayo kwamba tumeafikiana ndani yake. Ni mengi ambayo kwamba yanatukusanya sisi kama Waislamu. Masaili ya sheria katika dini ni milioni moja laki moja na elfu themanini na nne. Milioni moja laki moja na elfu themanini na nne masaili ya sheria. Ikiwa tunatofautiana, tunatofautiana katika masala pengine hayafiki mia moja. Sasa ikiwa mia moja ndo tunatofautiana, kwa nini tuwache milioni laki moja na elfu themanini na tatu na mia tisa yote tuyawache yale kwa sababu ya haya mia moja? Katika yale mia moja, kila moja mpe mwenzake udhuru, tuangalie haya na tujumuisha, tuwe ni kitu kimoja ndani yake. Kwa hivyo kwa hitajika nini? Adab al-ikhtilaf ama adabu al-khilaf, adabu ya khilafu. Kila mmoja awe na adabu na mwenzake ambaye kwamba anatofautiana naye. Ukikosa adabu al-ikhtilafu utapata khilafu al-adab. Kinyume, siku zote mtu akiwa, kuna watu ni mahodari katika kuchunga adabu za ikhtilafu, na kuna watu ni mahodari katika kuvunja adabu. Narudia, kuna watu ni mahodari katika kuchunga khilafu ama adabu za ikhtilafu, na kuna watu ni mahodari katika kukhalifu adabu. Sayyidi, karibia sayyidi. Habu. Wafikum inshallah. Kwa hivyo kuna haja ya kuchunga adabu za ikhtilafu. Turudi katika maudhui yetu. Bid'a katika sharia, nini mafuhumu yake? Tumesema hatuwezi kukitolea hukumu kitu kama bado hatujakijua, hatujapata taarifu yake. Kuna baadhi ukiwauliza bid'a ni nini, anakuambia bid'a ni bid'a. Ukiniambia bid'a ni bid'a, bado hujanipa taarifu. Ni kama yule bwana mmoja aliulizwa malma, maji ni nini? Akasema alma huwa alma, maji ni maji. Kuna mmoja walimfuata akamwambia, shekhe, tunataka kujua taarifu ya maji, nataka utujuze maji ni nini. Akamwambia, nitengezeni khaima nje ya mji, mwe mtaniletea chakula kila wakati, baada ya siku tatu njoni nitawapa jibu niwaambie maji ni nini. Basi jamaa wakamtengezea khaima nje ya mji, wakampelekea vyakula. Baada ya siku tatu wanakuja kumuuliza, shekhe, hatuambie malma, maji ni nini? Akasema almau huwa alma, maji ni maji. Shekhe, siku tatu tupeleka mbio wewe, mwisho aje kutuambia maji ni maji, utufaidisha nini? Tuko pale pale. Badili ya kutoa taarifu, ulama wanasema taarifu ya maji ni nini? Jauharun latifun shaffafun yakhluqu Allahu ar-ray'a 'inda tanawulihi. Hii ndio taarifu ya maji. Badili ya toa taarifu ya maji, aenda kusema al-ma'u huwa al-ma', hujafaidisha kitu. Kwa hivyo mtu akikuuliza bid'a ni nini, ukisema bid'a ni bid'a, bado hujaleta taarifu. Bid'a mwingine akiulizwa husema ni yale ambayo kwamba hayakufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama wala na masahaba zake, bado sio taarifu dakiki ya bid'a hiyo, kwa sababu kuna mingi ambayo kwamba tuyafanya sahihi, sawa ni upande huu ama ni upande ule, pande zote mbili wanayafanya na hayakufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallama wala na masahaba zake, kama tutakavyoona huko mbele. La msingi ni muhimu tufahamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumewatimizia ama tumewakamilishia dini yenu. Hii aya baadhi huifahamu kuwa tayari dini imeshakamilika, uwezi kuleta lolote, sura yoyote mpya ya kitu chochote katika dini. Aya kama hii ina tafasiri nyingi kwa wanazuoni. Ibnul Arabi peke yake katika tafsiri yake Ahkamul Qur'ani anataja wajihi saba ya aya kama hizi, na wengineo wengi wanazuoni wakitaja tafasiri mbalimbali ya nini ya aya kama hii. Al-yawma akmaltu lakum dinakum si aya ya mwisho kuteremka, Sheikh. Kuna ayati ambazo kwamba zimeteremka, ikiwa kusudio ni kuwa leo tumekamilisha dini, hakuna chochote kitakachokuja baada hapo, mbona kuliteremka aya zingine? Kwa hivyo hiyo sio maana, lazima kutakuwa kuna maana ya ndani hapa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, maana yake imeteremka wakati gani? Wakati wa hijjatul wada, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuhiji. Aya kama hii iliteremka katika munasaba kama ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia leo nimewakamilishia dini. Maana yake ni kuwa dini nguzo zake ni ngapi? Ni tano: shahada,
swala, saumu, zaka na haji. Tayari musha swali, tayari shahada ishatangulia, mshajua kufunga, mshajua kutoa zaka. Kuna moja ambalo kwamba limebaki ili dini au misingi ya dini itimie, nalo ni nini? Ni alhaji. Kwa kuwa leo mshalitimiza ibada ya haji, basi alyauma akmaltu lakum dinakum, leo ndo tumewakamilishia dini yenu. Yani leo tumewakamilishia msingi wa tano wa nini katika misingi.